Nakusalimu kupitia jina la Yesu Kristo. Yesu aliye hai. Imependeza Injili ikahubiriwe mitaa hii. Injili ya Yesu Kristo ndio uzima. Injili ya Yesu Kristo ndio amani ya kweli. Hivyo Kristo aliye muumbaji, aliye ni msaada wetu, ambaye ndio Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, imempendeza leo watu wake wakasikia Injili. Hivyo Injili ni uwezo wake, hakuna uwezaye kupinga. Kabla ya yote mtenda kuomba. Asante Mtakatifu, asante Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Bwana uliyemwezeshi, naomba utuwezeshe Bwana. Bwana, simama mahali hapa, Roho wako Mtakatifu akashuhudia ulimwengu wako Bwana, ni katika jina la Yesu Kristo aliye hai ninaomba na kuamini, amina. Tenda kusoma kitabu ni Habakuki 2 mstari wa 4. Habakuki 2 mstari wa 4b. Maandiko yanasomeka ya kwamba lakini mwenye haki ataishi kwa imani yake. Lakini mwenye haki ataishi kwa imani yake. Popote unaposikia sauti hii, hili ni neno la Bwana kutoka kile kitabu cha Habakuki 2 ule mstari wa 4. Anasema lakini mwenye haki ataishi kwa imani yake. Kila mwanadamu aliyeumbwa na Mungu yuko na haki ya Mungu, yuko na haki ya kuitwa mwana wa Mungu. Hivyo imetupasa sisi sote tukafanyike kuwa haki mbele za Mungu, ili tukapate kuishi kwa imani. Mwanadamu yoyote ni lazima aishi kwa imani ya kweli, aishi kwa imani ya Mungu, uenende kwa imani ya Mungu. Nayo imani chanzo chake ni kusikia. Kusikia kunakuja kwa neno la Kristo, kusikia kunakuja kwa neno lake, ili tukapate kupata imani. Ili ukaweze kupata imani, ni lazima ukubali Injili, ni lazima usikie, ugeuke dhidi ya matendo machafu, ukawe ni mtu uliyeamini, ukamwamini Yesu Kristo, ili ukaweze kuishi kwa imani ya kweli. Zipo imani nyingi sana, lakini maandiko yanasema imani ya kweli inatokana na neno la Mungu, imani iliyo sahihi ambayo Mungu anatumaini kwa watu wake tukapate kuishi. Ni imani inayotokana na neno la Mungu ambayo chanzo chake ni kusikia. Hii imani hatuzaliwi nayo. Hii imani tunasikia kwa kuhubiriwa. Tunapohubiriwa tukiamini, tunageuka, tunaanza kuishi kwa imani, ili tukapate kumpendeza Mungu. Maana Injili inachozungumza kitu ambacho ilipasa wanadamu wote wakapate kuishi vile neno linavyosema. Ndivyo ilikupasa ukaweze kuenenda hivyo. Hauwezi kuenenda hivyo usipoikubali Injili. Wakati wa kuenenda kwa imani ya kweli ni sasa. Wakati wa kumwamini Kristo ni sasa. Saa iliyokubalika ni sasa, ili ukawe na imani. Maandiko yanaweka wazi ya kwamba mwanadamu hataishi tu kwa mkate, bali kwa kila neno linalotoka katika kinywa cha Mungu. Ewe mwanadamu, liko neno ambalo ingekupasa uliishi, liko neno ambalo ingekupasa ulitende. Maana imeandikwa, hautaishi tu kwa mkate, hautaishi tu kwa chakula cha mwili. Kipo chakula cha rohoni, kipo chakula kitakachokuwezesha, kipo chakula ambacho ni neno la Mungu. Neno la Mungu ni kwa watu wote, neno la Mungu ni kwa vijana, neno la Mungu ni kwa wakubwa na wadogo. Neno la Mungu limefunuliwa kwa watu wote. Mungu anataka watu wote wakaishi kwa imani. Mungu anataka watu wote wamwamini yeye. Wakati wa kuamini ni sasa. Bado unaposikia Injili, jua ya kwamba Bwana anakuita. Bado unaposikia neno, jua ya kwamba Bwana anakuita. Maana pengine neno la Mungu linasema ya kwamba kila tendo unalolitenda
lisilotoka katika imani. Watenda dhambi, yapo matendo mengi ambayo ni machukizo mbele ya Mungu. Unayatenda kwa kutokujua, aidha kwa kujua, ni kwa sababu uko mbali na imani ya kweli, ni kwa sababu uko mbali, uko bize na shughuli za dunia. Yapo mengi unayoyaasi kwa kujua au kwa kutokujua, utahesabiwa hukumu kwa uzembe wako, maana imani inakuja tu kwa kusikia. Sikia neno la Bwana likapate kukubadilisha. Sikia neno la Bwana likutengeneze. Sikia neno la Bwana likutoe ulipo ukaenende kwa imani. Wapo wengine imani zao zipo kwa waganga, wapo wengine imani zao zipo kwa wanadamu, wapo wengine imani zao zipo katika pesa, lakini yote hayo hayatakusaidia. Wakati wa Bwana unapokuja, Yesu Kristo anapokuja, anasema nataka ione imani duniani, watu wakimtumaini yeye, watu wakimwamini yeye. Hivyo saa ya kuamini ni sasa, hatuna saa nyingine, bali tunaposikia tuamini na kutengeneza imani katika neno la Kristo. Unapohubiriwa, geuka zidi ya matendo yote. Unaposhuhudiwa, kubali injili ya Yesu. Kubali injili ni uzima. Yesu anahubiria watu wote wapate kutubu. Matendo anayotenda ni machukizo, uzinzi ni machukizo. Hivyo ndipo nasema watu wapate kupata imani, watu wamgeukia yeye, wakaenende kwa imani. Anasema watu wangu wataishi kwa imani. Wewe unasikia sauti, wewe ni mtu wa Mungu. Shetani ana watu, wote ni watu wa Mungu, wote tulioumbwa kwa mkono wake ni watu wake. Inatupasa jioni ya leo tujue ya kwamba inatupasa tuishi kwa imani. Inakupasa nende na imani ya kweli. Imani ya kweli ni Yesu Kristo. Imani ya kweli ni kwamba Yesu Kristo alikufa kwa ajili ya dhambi zetu. Imani ya kweli ni kwamba Yesu Kristo alisulubiwa kwa ajili ya dhambi zetu. Tumwamini yeye Yesu, tumwamini yupo, anaita watu wote wakapate kutubu. Anasema njooni kwangu nyinyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Ukiamini ya kwamba Yesu Kristo ndiye pumziko la kweli, anakuondoa chini ya utumwa wa dhambi, maana dhambi ni utumwa, dhambi ni mizigo, dhambi inatumikisha, dhambi inatesa. Lakini yupo Yesu Kristo, anasema na wewe jioni ya leo ya kwamba yupo kwa ajili yako. Umeteseka vya kutosha, ni kwa sababu sasa uko na hukumu. Umeshupaza shingo yako unapohubiriwa, dada, usishupaze shingo yako unapoitwa na Yesu. Kubali kumwamini Yesu. Nyakati zimekwisha, utahukumiwa kwa uzembe. Nyakati zimekwisha, ni wakati wa kugeuka, ni wakati wa kumwamini Yesu, ni wakati wa kuamini injili. Yesu anasema watu wake, anasema wote walioumbwa ni mahali yake Yesu Kristo. Maana tunajua ya kwamba shetani hakuumba yeye, shetani ni kuharibu mipango ya Mungu. Hakuna umbaji wote aliumba mwanadamu. Hivyo mwanadamu yeyote, mwanaume kwa mwanamke, ni mahali ya Kristo, ni mahali ya Mungu. Mungu anaita watu wake wamtumaini yeye, wamwabudu yeye. Wewe ndugu yangu, unaabudu wapi? Jiulize mwenyewe, unaabudu nini wewe? Unaabudu pesa? Pesa iumbi, pesa iumbi ndugu yangu. Unaabudu mume, mume aweza kakuumba. Ukifa mnaachana hapo hapo, hakuna bali nyingine. Lakini yupo ambaye hata hukumu kwa haki dhidi ya matendo yetu. Inatupasa tukapate kumwabudu yeye. Inakupasa imani uweke kwake. Inakupasa umwamini Yesu Kristo. Epuka wewe mambo ya dunia, usipende dunia. Dunia inapita na mambo yake yote unayohangaikia. Kuna wakati utayaacha yote unayoyasumbukia, kuna wakati atapita. Lakini neno la Bwana, imani ya Bwana haitapita kamwe. Imani itasimama, neno litasimama.
litasimama, mambo yote yatapita, neno litasimama, mambo yote yatapita, neno litasimama. Imani ya kweli ni Yesu Kristo. Yesu Kristo ndio imani ya kweli. Yesu Kristo ndio neno. Yesu Kristo ndio tumaini. Yeye ndio anayeachilia riziki. Wanadamu, usifarakanishe, usijifarakanishe na Mungu wako. Maandiko yanasema ya kwamba mkono wake hujapunguka, wala sikio lake si zito lisiweze kusikia, lakini anasema maovu yenu yameuficha uso wake. Maovu yetu yanafarakanisha uso wa Mungu na sisi. Wakati wa kumgeukia Bwana ni sasa, wakati wa kuamini imani ya kweli. Umwamini Yesu Kristo, umwamini Yesu Kristo. Yeye ndio imani ya kweli. Yeye ndio anaita watu wote wakaje kwake. Hakuna mwingine mwenye huruma zaidi ya Yesu Kristo. Anasema mjitie nira yangu, ujifunze kwangu, mimi ni mnyenyekevu, mimi ni mpole. Anasamehe dhambi zote. Unaanza kuenenda kwa imani, unaanza kutembea kwa imani, lakini sasa unaenda tu kama kopo, unaenda kama kagara, hauelewi unatendaje. Yale unayoyatenda wewe mwenyewe anakuchukiza, unayoyaishi wewe mwenyewe anakuhuzunisha. Ni kwa sababu hujaamini imani ya kweli. Mwamini Yesu Kristo. Yesu anaendelea kuita watu wake. Ukisoma kile kitabu cha Yohana ule mstari wa kitabu cha Yohana 14 ule mstari wa 6, anasema mimi ndiyo njia ya kweli na uzima, mtu aende kwa Baba asipopita kwa mimi. Ewe mwanadamu, Yesu Kristo yeye ndiyo njia ya kweli na uzima. Yeye ndiye aliyesulubiwa. Anasema yeye ndiye mchungaji mwema aliyekufa kwa ajili ya dhambi zetu. Yesu Kristo pekee, yeye ndiye aliyekufa kwa ajili ya dhambi zetu. Yesu Kristo alikuja duniani kuokoa watu wake waliolemewa na dhambi. Wakati wa kuikimbia dhambi ni sasa. Tunaikimbia dhambi kwa kuliamini neno, tunaikimbia dhambi kwa kumwamini Yesu, tunaikataa dhambi kwa kutengeneza imani kwa Yesu Kristo. Yesu anaita watu wake wapate kumwamini. Usifanye moyo wako kuwa mgumu, usifanye moyo wako kuwa mgumu. Legeza moyo wako, pondeka moyo wako. Neno la Bwana uponde moyo wako, ukajua ya kwamba nyakati zimeisha, ukajua ya kwamba umecheza vya kutosha, lakini saa ya utulivu ni sasa. Usipobadilika sasa, ukafa na dhambi ni hatia. Ukifa na dhambi ni hasara. Ukifa na dhambi ni hukumu. Baada ya kufa dhidi ya dhambi hakuna tena kuokoka. Baada ya kufa hakuna uokovu. Tunaokoka tukiwa vijana, tunaokoka tukiwa duniani, tunaokoka tukiwa wazima. Tunamtumaini Yesu tukiwa ngali wazima. Hawamtumaini Yesu waliokufa. Wale waliokufa biashara yao imekwisha, lakini walio hai wanamwamini Yesu, wanaipokea imani ya kweli. Maana tunajua ya kwamba hatuhesabiwa kwa imani pasipo tendo lolote, na hilo ndio neno la Bwana. Asante kwa kusikiliza, namu ubarikiwe. Amina.